Subscribe to Pharaoh 7 TV. Asanteni sana. Mimi kwanza niseme pongezi kwa Mandela na timu yake kwa bidii hiyo mmeweka tangu mwanzo hasoli yenu mpaka pahali imefika. Nikwambie pongezi, pongezi, pongezi. Hii safari sio rahisi na mpaka pahali umefika. Sijui tuweke maombi, tuende kanisa pia tuongeze asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nimekuona ukiwa chini. Na leo kweli ndume. Wacha tu niseme hivyo. Mimi naambia nyinyi watoto wacha niwaombe mkipata nafasi ya kwenda shule. Musome na bidii. Sisi tunaelewana namna hiyo? Eh? Huyu Mandela mkimcheki hivi saa zingine kwenda shule ilikuwa ni shida, si ati alikataa, lakini amepambana na staili yake. Nyinyi msome, muweke bidii, hata nyinyi huko mbele Mwenyezi Mungu atawasaidia. Sina namna hiyo nini watoto wetu. Mimi singependa kusema mengi. Nimeona wale ambao wanawania nafasi ya matikiti ya UDA ni marafiki yangu. Nimemwona Karasta, nimemwona Wendot, kuna Gladys na kuna Mamba. Mimi hiyo kazi nimewapatia, mnichagulie yote kati ya hawa waje tusindikizane mpaka kule mwezi wa nane. Mimi kuanzia mwezi wa nne itafungulia PAM, itakuwa wazi mpaka mwezi wa nane. Saa hii nimewachia mkule hawa. Ule mwenye pampi yake inakuama uniambie nikuje nisaidie kusukuma kutoa kutu. Sina namna hiyo. Mimi sitaki kusema mengi siku ya leo. Nimekuja tu kumwambie Mandela keep up the good job. Nimeona ile timu umesaidia vijana wamekuwa ma DJ kuanzia Pomet hapa Salgaa mpaka Nakuru. Endelea kuinua wale wako chini. Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana. Salgaa tuko pamoja. Andrew nimetoa sema tu yako leo. Sema nimetoa kidogo. Hawi kidogo. Hapana. Unataka niweke mtego? Hakuna. Eh? Yeah? Ni kwa mara nyingine. Hebu kwa kuandika.